akasikia sauti. Amburi uko wai. Uko wai. Uko wai. Namwambia ndio brother nisaidie. Ile kunaweseka? Saidia mimi. Saidia mimi. Hai, murume, ulikuwa hai ama wai? Hiyo si hoja hata, lakini la msingi ni je, ulipokuwa ukiokolewa, ulisikia nini? Watu nikasikia uko no kara. Nikawaambia mko karibu. Mko karibu wakati walisimba hii mashindakika huu. Karibu saa moja dharimwe. Wakaniambia, nikawaambia kuna nyota inaingia karibu na mimi. Naona mwanga. Endeleeni hapo ndio niko. Eh? Weli uliona nuru gizani. Wakaendelea nikasikia wakiulizana ni hapa. Niapa. Nawaambia uliza hao tulikuwa nao njana wakiwa wako mahali nilikuwa nafanyia kazi njana. Ndio mimi hapo ndio nipo. Eh? Wakati nilikuwa nafanyia kazi njana hapo ndio ni. Umeokoka baba. Rudisha shukrani. Ah, asante kwa Mungu. Kesho nitamtolea usunda. Na hata saa hii sinatoa ushunda. Hivyo ndivyo kulikuwa. Kwa Mungu kwanza. Na umepata matibabu brother? Nilikipelekwa hospitalini mimi na ndugu sindano, nikapewa mandawa, nikaambiwa ninunue sio kupewa. Ni sindano tu nilindungwa. Wakania